mwanamke asija kantaka na akaunti yake iko chini ya milioni 20. Ehe. Maana milioni 20. So wewe ni unataka kuwekwa wewe. So kuwekwa hiyo, kuwekwa hiyo. Wewe unajua. Ni kuwekwa. Tulia wewe. Hi guys, how are you doing? And of course I'm your queen of content, Trudy Kitui. Welcome to the best online TV show and I'm back again with your favorite. So hizi mnasema yeye ndo kusema. Niko na Cartoon 47 and juzi you saw the interview I did with a TikToker called Kawira. And she was like, yo, I love Cartoon, nampenda sana, mambo ni mengi. Yani, mimi nilishindwa hapa sana nitasema nini. So, nime have kutafuta Cartoon, nisikie, kama pia ako ready. Because by this, they ona demu. Sijui mbona, they ona demu anakuja kwa mtandao. Okay, wako labda wanampenda na huko kando. But kwa mtandao, Kawira was the first person kusikia. Kumsikia eti amependa Cartoon na akaamua kuja on public. So I'm with Cartoon 47. Nataka kusikia neno yako na side gani ya story. Is he ready to be with Kawira ama mambo iko aje? So wacha tumsikize. Unyama ni mwingi hapa. Nyama kibao. Interview ni ndani ya. Leo nimemweka mtoto kwenye Tesla. Ushakupata Tesla hiyo? Upo ndani kwenye, yani upo ndani ya Tesla. Sema unyama ni kibao? Unyama ni kibao. Unyama mwingi ndani ya Tesla, sema ni sija upgrade. Lakini Tesla hii ni ana. Achana na nani? Si mimi ndo namiliki mjengo, eti mjengo. Mimi ndo namiliki mchuma. Eh. Ila kitu iko tu sawa. Au nyama. So Cartoon uko aje? Niko bie. Kwanza sijapenda kitu umekisema pale. Nini tena? Wanasema watoto wananililia ujue. Wewe hujai kusoma comment section yangu. Kwa mtandao yule tu kukuja kwa interview hapo labda, lakini yule for the first time ndo nimeona akakuja kwa mtandao kusema mimi siwezi lala bila huyo mzee. Yaani huyo mzee huyo demo aliongea hadi mimi niko like ngoja. Sema huyo hajapenda. Mbona? Wewe zamekuja labda ndio mpe interview ajulikane nini. Akisema mimi watoto wanalia so uongo. Mpaka mimi napata stress. Utagwe nani na? Huyo mtu anakuja anakuambia wewe Muhamba mimi naipenda sauti yako alafu sema height yako. Sema unazingua kabisa kwenye mastyle hayo kwenye kuvaa unajua nini? Wewe sema sauti watoto. Kitu nilisikia mademu wengi wanakufanana na wewe ni sauti na height. Unajua mimi na sauti ya kipekee. Sauti ya nani? Guess, ni ya nani? Ni ya nani? Mimi nimeridi sauti ya King Solomon. Acha unyama wewe. King Solomon. Wewe unamjua? Unamsikia? Sauti ya King Solomon. Hii sauti ya King Solomon hii. Wewe ulimsikia? Wewe upo na King Solomon sasa hivi unavyoongea. Si ndio huyo hapa? Au kwa mrefu. Wewe unajuaje? Na ulijuaje? Mimi sijasema nimeridhi urefu wa King Solomon ama ufupi. Sauti ya nani? King Solomon. Alafu alikuwa na wanawake wengi huyo. Wangapi? Eh wengi jamaa. Sema ujui. Sema ujui nikwambie sasa. Walikuwa wangapi? Sema namba ambayo imeenda kabisa ujui. Si useme. Sitaki kusema. So uta wewe juu uko na sauti. Sema ya upo na so King Solomon tuendelee. Acha maswali. Utaoa wanawake wengi? Si oo wengi. Haya. Tufike tu hapa kwenye swala la Kawira. Wewe una lipi la kusema kwa sababu huu mrembo alisema yupo tayari kufanya chochote. Chochote. Awe na Cartoon. Kwa nini? Si wewe ni handsome, tall, sauti ni nyororo, anapenda everything about you. Before Kawira unajua kuna wanawake wangapi wana uwezo wa kunifanyia kichochote mpaka chenye sijai kuachieve kwenye maisha. Sasa hivi kitu ambacho napambania, sasa hivi tunavyoongea, kuna wanawake wana uwezo wa kunifanyia na kuna wengi wamai kunioff. Nipo nao. So unajaribu kumaanisha she's not your type. Not type. Mimi sio mwanaume ambaye unaweza kumteka kwa vitu ambavyo unafikiri unaweza kunifanyia vikanishawishi. Sijui kama unanielewa. Mimi na akili zangu timamu, unanielewa? Mimi na akili zangu timamu kabisa, huwezi kunishawishi kwa gari, nyumba wala chochote. Sio kama unanipata. Nakupata. Kitu kingine nikikwambia tu kwenye maisha yangu watu ambao wananipambania. Wapo watu wengi sana wamemzidi Kawira kwenye lifestyle. Lakini sipo nao. Kwa sababu ya nini? Nazifuata hisia zangu. Sijui kama unanielewa. Eh mimi si mtu ambaye utatokea kwa mtandao na I'm in love with Cartoon na mtaka. Wewe mimi nimemwambia mtoto huyo Kawira. Sina muda naye. So injo tumpendi. Yaani so unajua ukisema wewe simpendi ni kama namchukia. Okay, unampenda lakini si kimapenzi like ile kimapenzi. Mbona unajielewelewe sasa? Najielewa mimi wewe ndio unanichanganya. Sasa nikikwambia nakupenda yani hayo sio mapenzi. Si mapenzi. So si umekuuliza kama umpendi wasema. Sema nampenda lakini si mapenzi ya hisia. Oh. Kiswahili ukijui? Sikijui jamani. Basi ongea Kiingereza. Sasa ipo hivi. Mimi Kawira siwezi kuwa naye. Kawira atafanye nini? Hata a move mountain. Kizungu hicho. Umekielewa hicho? A move nini hiyo? Mountain. Kiingereza. Hata move mountain. Sema anitoboi na anipati. Mbona? Sababu ni ipi? Kwa hivyo sasa unatakunilazimisha niwe na mtu ambaye siwezi kuwa naye. I just want to know because unajua ukikataa mtu ama ukisema huwezi kuwa na mtu definitely kuna sababu.
kuna reasons ambazo mwenyewe unasema hizi hapa. Simfeel, sina hisia naye. Yeah. Alikuja kwenye birthday yako and alisema kuwa ulimspoil. Mm, kwa hivyo ndio demo alikuja peke yake kwa birthday yangu. Yeye ndio demo peke yake. I feel like ulimpatia attention mingi kuliko wale wengine. Which attention? Kumwachia simu yangu akakuwa live yangu ndio kumpatia attention ama nilivyomwachia simu yangu akahisi ananimiliki mimi? So unajaribu kumaanisha haiwezi. Haiwezi kwa sababu ya nini? Mimi kila mtu ambaye aliyekuja la birthday yangu niliwa treat poa kwa sababu ni wageni wangu. Na lazima nikuwe mzuri kwa wageni wangu. Yeye nimesikiliza interview nikaona anasema ati oh mimi ni loving, mimi ni caring. Oya, sikiliza nikwambie. Labda mimi nipo hivyo kwa marafiki. Wewe unajui nipo aje kwa mahusiano yangu. Unajui upande wa mahusiano mimi na mwanamke wangu tupo aje. Sijui kama unapata. Sijui kama unaweza kuelewa mimi na mtriti aje mwanamke wangu. So maswala ya wewe kushawishika na kitu ambacho eti mimi au alikuwa sijui ni romantic, sijui ni caring, ni loving, aka spend pesa nyingi. Oya, yeah. Labda nasema ulispend hela nyingi sana kwa. Hela naye nilispend. So kwake, kwa wewe. Alisema vile mimi nasema kila ambacho ulisikiza ile interview nilifanya naye. Hatukupanga kitu. Mimi hata Kawera, unajua nilikuwa naona kwa video zake nini akikomend. I had to look for her cause nilikuwa nashindwa. Ai mbona she's insisting cause mwanzo alikuwa anapenda yule kijana aitwa Mwiti. Apende huko. Huko ndio hiyo sasa huko ndio mazingira hapo. Akatoka kwa Mwiti nikaona amebadilisha. Hadi alisema anaenda kufuta tattoo ya Mwiti aandike cartoon. Akichora mimi na kuahidi namtia ndani. Walai mimi wacha nikuambie kuna muda mdada alitokea akazingua sana akalitumia jina langu nini nikataka kumshika watu akanishauri mashabiki wewe cartoon wewe sijui wewe ni celeb una roho nzuri tunakujua usimshike nini kaacha lakini mwisho ukweli kujulikana hakuna hata mmoja aliyejali aliyefuatilia ukweli mimi nilibaki kuwa mbaya baada ya ukweli kujulikana so sasa hivi sitaki ushauri wa mtu yoyote acha alitumia jina langu anavyotaka aliye anavyotaka maana sijui kama amependa kweli ama ndio uongo na inihusu kwa sababu mimi sijapenda sishughuliki na hilo na simzui kwa hilo lakini at the moment atachora tatu yangu na kuahidi na mtia ndani na atalipa fine yoyote ama yote ambayo niliyotumia gharama yote mimi kufika same nipo ku build brand yangu atailipia yote sijui kama unanipata so unasema anajaribu kutumia jina lako kuji mimi sijasema mbona akichora tatu mbona umshike anachora tatu kwa malengo gani ni mapenzi kwa sababu eti ananipenda na anamtaka cartoon lakini kukitokea shabiki wa kuchora tu tatu mimi napenda cartoon muziki wake napenda anavyojituma sawa lakini anachora eti kwa sababu eti oh I'm in love with cartoon na ana force unajua kupenda mtu sio mbaya lakini kuforce wakati mtu amekukanya ndio mbaya sijui kama unanielewa akichora tatu namfungulia mashtaka oya mimi nina maloya ujue mimi nina maloya na nitawalipa kabisa atagaramika lakini atailipia so mtu asikuje kunishauri kwa sababu mara nyingi mashabiki wananikataza nikiacha mwisho anaonekana mbaya unaelewa so swala hilo nitalifanya eh haya acha tuacha tusikie naona hapa ni kama unatafutwa nini haina noma haina noma mwanangu wale tutazungumza tutamaliza ebu kidogo maybe anataka dakika moja tu mwanangu haya daga moja. Eh, nampa wewe piga. Oh, haya. So tunaendelea cartoon. Wewe labda Kawira before kuje kwa interview aseme anakupenda. Alikuwa amejaribu kukufungulia labda roho akakutumia message ama vile mlikutana kwa birthday akakwambia anything. Hajawahi lakini alionyesha ishara hizo. Kwa message hajawahi lakini kuna muda nilimcost kwenye live akaniambia kwamba yupo interested sana na mimi. Sijui kama unaelewa. Mimi nikamwambia haiwezekani. Akaniambia wewe nitakuja kukutongoza kwenye DM. Kaja paka kwenye DM. Sio uongo. Kwenye DM sikumjibu. Nilicheka tu. Alafu nikaja live nikamwambia watu, "Oya mwamba, mwana alinifuata." So, maybe ni nini tu naweza ambia Kawira kwa sababu mimi vile nilifanya interview na yule mrembo niliona she's in love kabisa. Kabisa hata after before hata tufanye interview nilimuuliza, "Uko serious na kitu akaniambia, "Trudy mimi napenda cartoon." Na si eti nimekuja ama kuchase clout ama nini. Mpaka akaniambia hata before tugie kwa ile akaniambia, "Unaona hii tatu, nataka kuenda kutoa ya Mwiti." Ni chora ya cartoon. Na ushasema kuwa utamshikisha, utamfunga kama atachora tatu yako. Kwanza ujue mimi kama huo ni unyama sikiliza tu wewe. Kwanza mimi na Mwiti ujue si washikaji. Mimi na Prince Mwiti si washikaji. Hatujai kukoseana heshima. So kama alikuwa mtu wa Mwiti, mimi kusema eti kwamba ni mdate mtu wa Mwiti ni sawa na kudate mwanamke aliyekuwa ndugu yangu. So poa. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, akienda kuichora tatu ya kwangu, mimi nakuahidi. Wewe unanijua, wewe umenisupport toka mwanzo, umejua mimi nimetokea sehemu gani. So akiichora tatu, mimi nitafungulia mashtaka.
na mimi nitalipa paka lawyers kabisa, tutafanya case awe tayari kwa hilo. But naweza kumruhusu kuchora tattoo in one condition. Anita nikalishe chini, tufanye makubaliano. Nimpe contract, aniambie tattoo atakaa nayo muda gani, miaka ngapi, na hiyo miaka ananilipa hela ngapi ya kukuchora wewe, ya kunichora mimi, kwa sababu mimi sitaki kuchorwa naye. Sio kwa ananipata. Acha mashabiki zangu watanichora kule, asinichore kwa sababu ya mapenzi. Alafu kitu kingine mimi simtaki. Katuni, una wewe ni mwanamke mgani type yako? Cause I think you have your own type and you have those ladies that you love. Ushasema hiyo Kiingereza zingatia. Nimezingatia. Hiyo Kizungu, I have my your own type. Of which naye tayari. Ni nani yule? Kuba babake, sikiliza. Sasa mwanamke anahitaji labda aje na hela sasa. Okay. So kawira na hela. Ah, mimi sijui. Lakini if hata kama anazo sitaki za kwake. Unataka za nani? Mimi nataka za watu wengine. Tuambie umesema una mwanamke yupi yule toa kumjua. Wewe unataka kumjua, unamtaka? Simtaki. Ni mtaje ndo mtongoze. Sina muda huo. Wewe mtu yote atakaye nitaka mimi. Make sure mwanamke asija akantaka na akaunti yake iko chini ya milioni 20. Maana milioni 20. So wewe unataka kuwekwa wewe? So kuwekwa hiyo, kuwekwa hiyo. Wewe unajua. Ni kuwekwa. Tulia wewe. Tulia tutakosana. Pole. Sikiliza. Tagombana hapa. Pole. Upo kwenye gari yangu utashuka. Ipo hivi. Mapenzi kazi. Kazi gani haina mshahara? Mimi sina mapenzi nayo, wanajua. Njoo nikupenda unilipe. Eh. Hey. Wakupenda bure yupo. Okay. Yupo. Okay. Wewe kama unanitaka una hela sawa fresh, haina noma. So yule mwanamke unaye account yake inasomaje? Junajuna. Ana hela mtoto watu. Ana hela kisenge wewe jua. Hela zipo. Kwani mimi sipendezi. Napendeza. Eh, kiatu sana vaya mamilioni. So wewe ni unavaa tu za wanawake wako. So wanawake wewe mimi si ndio inastiri. Muulize Zuchu atakwambia. Oh, asema unyama tu. Nyama ni mwingi. So mimi sijasema eti za kawera staki. So ukiwa mwanamke wewe unanitaka mimi fresh. Mapenzi kazi. So rahisi tena. Mamae, hi morning, umeamkaje? Hey, jioni hi, umeshindaje? Kazi hiyo. Mwanangu sio rahisi. Kuna muda unasahau mtu ananuna, unajue? Mimi sina noma, nipo. Nipo. Lakini make sure mpunga upo. Kawera mimi naweza kumruhusu kuwa na mimi in one condition. Boyfriend allowance ananipa shilingi ngapi? Ngapi? Aseme. So oh, mimi unaniuliza tena wewe. Yes, labda wewe. Kwa hivyo unaniona kawera au sio? No, si wewe mwenyewe useme mimi nataka kama milioni moja. So saizi ni boyfriend allowance, si girlfriend allowance. Girlfriend ni yeye, kwani mimi ndo namtaka, si ananitaka yeye. Oh, na mimi nataka ndiye aniambie, lakini yeye si ananitaka. Pia anaweza kuambia. Yeye anamtaka aniambie. Sasa kawera, boyfriend allowance. Mimi hela nayotaka kwa mwezi ni shilingi 1.5 million Kenyan shillings per month. Kama ako tayari kutoa hizo hela, mimi nipo tayari kuwa naye. Kwa sababu mapenzi unajua kazi. Oya ukichelewa tu hivi, hujamwambia good night, mtoto mtu ananuna unajua. Una kazi ya kumwamsha asubuhi mpembeleze. Pembeleza arudi tena kwenye oya, so kazi. Hiyo ni kazi. Alafu kazi. Alright, so Katun, the least amount umepokea kutoka kwa mwanamke wako ambaye unaye sasa hivi. Unaye. Ni pesa ngapi? Umenipa. Shilingi ngapi? Sio wewe umesema. Sio umefunga ndoa naye. Sema hela nyingi. The least. Ah, sema hela nyingi. Sema narudi. Oh, wanangu wananitafuta unajua, lakini tukiwa kwenye interview kubwa unajua hatuwezi kutoka. YouTube unaijua. Hii ni nyumbani. Wanajua wanangu mashabiki hapa hapa eti ya. Sema nyama mwanangu ule, utarudi lakini. Sasa hipo hivi. The list ambayo nishai kupokea kwa Zuchu. Chani mtaja na jina muumie. Sijui nitoe na miwani mnione nyie. Wakiona sauti ni hivyo tu. Wanajua ni nani huyo. Nasema mademu anakufa ujue. Eh. Ah. Kwani kawira kukuambia? Si unachukua umbea huko. Sasa sikiliza, hela ndogo. Ambayo nishai kupokea kwa Zuchu. So nyingi. Kwa 1300 na 50 hapo karibu. Hela ndogo. Ndogo hiyo ya Kenya lakini ambayo Zuchu aliyai kunipatia. So una just taki kukuuliza hiyo utasema kwani mimi nina Zuchu ndo mwanamke ambaye ame labda yako na hela nyingi kuliko wale wanawake wote umekuwa nao. Kwani mimi nimekuwa na wanawake wangapi? Wewe mbona unasema wanawake ndio kwa nani? Kwani mimi nina wanawake wangapi? Mbona unaongea kama unanijua? Lakini Katuni, simliachana na Zuchu. Wewe si wewe ndio tu unajua tuliachana. Au somo kwa pamoja? Sijasema. Hilo sijui. Lakini kuachana naye tuliachana. Wewe umeniuliza hela ndogo niliyai kupokea kwa mwanamke. Si nimesema Zuchu 1350. Sawa, so, hey, maswala ya wanawake inatokea wapi hapa?
ama mtu akisema yule uko naye ama mtu akitokea kusema nimempenda katuni basi ndio basi haya wacha tukimaliza hii side ya Kawera ni sasa unaweza mwambia nini kwa sababu this is a heartbreak. I didn't expect this from you. Mimi nilikuwa najua katuni sasa saizi ametoka soko ya ukweli amepata wa kumpenda yani ndio ameniandika soko huyu mtoto anasema mtoto wetu mkorofi kabisa huyu sasa mimi sinafanya tu interview na watu wanapenda tu sauti nini muziki wako. Mtu akikupenda pendeka sema wewe tulia kwambie. Kuna watu wana force ama uhusiano wangu na Kawera. Sikatai. Lakini comment nyingi sana hata kwenye video zako about Kawera zinasemaje? Zinasema haiwezi. Wanajua umwamba anafaa kuona nani? Na mtu aina gani? So mimi wewe ni comment. Mtu asiniambie wewe mbona unamdharau mtoto? Mimi sijasema. So pia wewe unafuata comments za mapana. Sifati ninachojua Kawera ni shota. I love short girls but Kawera ni shorter. Simpendi madam shorter na shortest. Napenda short. Hey katuni. Na sijasema kama wewe ni mshoto kuja nitongoze wewe utakutana na jiwe sio uongo. Sika unanielewa. The only thing I can tell Kawera. Mimi nakuofa nafasi but boyfriend allowance 1.5 million Kenyan shillings per after month. How long per month? Ati after how long? Kwani unajua mimi natumia shilingi ngapi kwa siku wewe? Ai, wewe pombe yako tu yenyewe hata sijui milioni moja. Hiyo ni pombe. Pombe tu. Peke yake ujeweka food. Alafu na watoto ujue. Wanga? Na watoto. Watoto ama watoto? Na watoto watatu. Eh. Thank you guys. See you next time. Bye.